Yola payo, egam apa yola mon lepisha. Amu kore kem balomen lepisha. Iku tu dua apa pisha jo, ngai tu kotor. Dal tata ke ibu na pisha, mari faming kisan. Ibu tu sudah ngarang untuk begitu. Ke ibu sang karang, ngoto tu apa nasion. Ke ibu sang sintomo nakang, untuk buti napa, nasion niyo, mata beraji yot. Nous avons deux assises, moi j'étais, naïf pour ça yo, les gars t'as pas yo, en tout cas négligé. À mon tour, avant de me gêner, il gêne de matin à ta. Nous coûte deux. T'es qui n'a pas pu chercher à ta. Aussi la caisse tourne au pot. Aïe, quand t'es deux, là n'engage à rom. Naïf nous deux, nous coûte deux onda. Ah, aïe quand t'es. Aïe mon jean, tu n'es même pas de me call. À n'a pu chercher, et tu dois aller pour te mettre tout. Jadi betul nak tahu juga ya, tuan tuan komuniti pergi. Kencing Allah kau perlu bunyi orang orang ini jual tuan tuan boh. PV imesaidia wa mama kuwa kipaumbele. Kwa sababu kwa jamii sasa mama anaweza kuwa sauti ya jamii kuelezea shida mbalimbali za jamii. PV pia imeimarisha talanta mbalimbali za vijana kama vile uimbaji. Yeah, all the square content mix, I'm working on the fan ground here. There's more for us here. Amani kwa wa Kenya ote. Amani, amani. Amani kwa wa Kenya ote. Tunakumbuka vizuri sana. Miaka zilizopita. Watu waliuawa. Mizili ya kushinjwa. Zani mungejiwa. Vile sisi twaumia. Amani, amani. Amani kwa wa Kenya. Na pia imepatia vijana kipaumbele kusomea katika vyuo vikuu. Na imetupatia matunda kama vile mmoja wetu amesomea talanta hiyo na sasa atakuwa mwanahabari na ni faida na matunda ya kesho katika jamii yetu. Pia imetuelemisha kama kabila kuhifadhi mazingira. Tai eroto na idum pisha moji na mwa pisha atereto yuo wii ejaki yuo opisi na idum yuo komitiang akwetiki hiduake tanga kamata baadaye tunataka hii Gurapau happy iwe kubwa na endelee kuhamasisha watu kwa jamii zingine hata tuweze kufika vigango ambayo tukaweza kufika pale kama Moite Kargi na hata area zingine ambayo watu wanapitia shida ambazo tuko nazo kama penye sisi tuko naye hapa na watu waone changamoto ambayo tunapitia kuwa hata picha ama video inaweza kuwa masho kwa jamii na kuzungumza jambo ambaye imejificha. Ya hoye, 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 ya hoye